أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، leo tunaendelea na tafsiri ya sura al-Baqara. Tulimaishia katika aya ya 9. Leo tutaendelea aya ya 10, 11, 12 mpaka 13 kama Mungu atatupa uwezo, ama tutaishia kwenye 12. Tutategemea na muda wetu inshallah. Aya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Baqara anasema, qawluhu ta'ala fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Anasema fi qulubihim marad, na ndani ya nyoyo zao kuna ugonjwa. Ugonjwa huu si wa mwili, bali ni ugonjwa wa moyo ambao ni shaka katika dini na unafiki, kutokumwamini Mwenyezi Mungu kwa dhati. Na wanazuoni kama vile hapa qawluhu ta'ala fi qulubihim marad, Mwenyezi Mungu anasema ndani yao kuna magonjwa. Almaradhu hahuna, magonjwa yalokusudiwa hapa ashakku, ni shaka. Qalahu Ikrima wa Qatada, Ikrima na Qatada wamesema. Kwa katika wanazuoni Ikrima na Qatada wamesema ugonjwa huu ni wa shaka juu ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fazadahumullahu marada, na Mwenyezi Mungu akawazidishia ugonjwa huo. Maana yake ni kuwa walipochagua shaka na uongo, wakakata haki kwa makusudi, Mwenyezi Mungu akawaongezea shaka na unafiki kama adhabu na matokeo ya matendo yao. Ndio anasema hii inaonesha kanuni ya Qur'ani, mtu akichagua upotofu Mwenyezi Mungu humwachia katika upotofu huo. Unaona? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mbele ya kusema walahum adhabun alim, atakuwa na adhabu kali. Lakini anasema hadha al-ikhbaru min Allah ta'ala, na hii ni habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, annahu fa'ala bihim dhalik, Mungu amewafanyia wao hilo. Wal alimu bimaana al-mulumi wal jamhuru yaqra'una yukadhibun bitashdid. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, jamhuri ulama wanatia shadda kwenye dhal, wa qara'u al-kufiyuna siwa abana an asim bitakhfifi ma fathi ya yukadhabun, wanasema kwa wanakadhabun. Kwa hiyo walahum adhabun alimun fazadahumullahu marad, wallahu adhabun alim, watakuwa nao watapata adhabu imizayo. Adhabu alim ni adhabu inayoumiza sana, inayoumiza kimwili na kiroho, inayodhalilisha. Bima kanu yakdhibun, ama yakdhibun kwa shadda au yukadhabun bitakhfif. Anasema kwa sababu ya uongo waliokuwa wakifanya kuhusu qiraa ya usomaji wa Qur'ani. Qiraa ya wengi wa wasomaji, yukadhabun kwa tashdidi, maana yake walikuwa wakikanusha haki na wakikanusha mtume kwa makusudi. Qiraa ya wasomaji wa Kufa isipokuwa Aban kutoka kwa Asim, yakdhibun katika takhfif bila tashdidi. Kwa shadda maana yake walikuwa wakisema uongo wakidai kuamini ili hali ya kuwa hawajamini. Qiraa zote mbili ni sahihi na zinakamilishana, uongo katika maneno na kukanusha ukweli. Na mwisho aya hizi zinaelezea hali ya wanafiki, nyoyo zao zimejaa shaka, wakazidiwa ugonjwa kwa sababu ya uasi wao, wanastahili adhabu kali kwa sababu ya kusema uongo na kukanusha haki. Kisha tunaendelea katika aya ya 11 ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardh, na pale wanapoambiwa msifanye ufisadi katika mgongo wa ardhi. Qalu, wanasema inma nahnu muslihun, hakika sisi ndio wenye kutengeneza mambo. Waharibifu wanasema
Qalu innama nahnu muslihun, hakika sisi ni kufanya islah katika mgongo wa ardhi. Nasema qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu pale aliposema idha qila lahum la tufsidu fil ardh ikhtalafu fi man nazalat ala qawlain. Kauli ya Mwenyezi Mungu hiyo wanapoambia msifanye uharibifu katika ardhi, wanazuoni watofautiana kuhusu ni nani waliokusudiwa na aya hii kwa kauli mbili. Ahaduhuma, ya kauli ya kwanza anasema annaha nazalat fil munafiqina alladhina kanu ala ahdi rasulillah. Kauli ya kwanza ilishuka kwa wanafiki waliokuwa katika wakati wa mtume, zama za mtume. Wa huwa qawlu al-jamhur, na ni kauli ya wanazuoni walio wengi. Minhum Ibn Abbas, miongoni mwa hao wanazuoni ni Ibn Abbas. Anasema wa Mujahid na Mujahid. Unaona kwamba ni miongoni Ibn Abbas na Mujahid. Wa thani, na kauli ya pili inakusudiwa nini? Anna almuradu biha qaumun lam yakunu khuliqu hina nuzuliha. Makusudio ya wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi ni makusudio ya watu ambao walikuwa bado hawajaumbwa wakati aya ikishuka. Unaona? Qala Salman al-Farisi, kauli hii ameisema ni Salman Farisi. Farisi ndio amesema wa kana al-Kisai yaqra'u bi dhammi al-qafi min qila. Na maelezo ya qiraati usomaji, anasema al-Kasai alikuwa akisoma baadhi ya maneno kwa kuambatanisha herufi ya dhamma kama qila, hila na ghidha, yanasema qula, hula na ghudha. Unaona? Nasiat, najia, nasia. Na anasema wa kana al-Kasai yaqra'una bi dhammi al-qafi min qila wa inakuwa qula, wal ha'i min hila, wal ghaini min ghidha, wal jim min ji, was sin min si, wasiat. Wa kana Ibn Amir yadhummu min dhalika thalatha. Na Ibn Amir alikuwa akifanyaje? Akiyasoma dhamma baadhi ya maneno hayo kama akisoma na kwa dhamma na mingine kwa kasra. Akisoma kwa dhamma Ibn Amr wa asiyati wa yaqra'una al-baqi wal akharuna yaksiruna jami'a dhalika, na wengine wakisoma kwa kasra au wakisoma zote zilizobaki kwa kasra. Asema wakala al-Fara'u, na kasema al-Fara'u ahlul Hijaz min Quraish wa min jawarahum wa man jawarahum. Anasema na watu wa Hijaz, yani Saudia, kabila la Quraish na walikuwa majirani yao, Bani Kinana, yaksiruna al-kafu fi qila, wanatia hiyo qila kwa kutia kafu kasra, wajia wa ghidha, wa kathirun min aqilin wa man jawarahum wa ammatun asad yamshuna ila dhammi min qila wajia. Kwa hiyo anasema na wasomaji wengi wote walio kwa kasra. Na al-Fara alisema watu wa Hijaz Quraish na walikuwa jirani yao kutoka Bani Kinana husoma kwa kasra, na wengi wa kabila la Aqil na wengi wa kabila la Asad huashiria dhamma kwa usomaji wao. Asema wa fi al-murad bil fasadi hadha huna khamsatu aqwal. Wa fi al-murad bil fasadi huna khamsatu aqwal. Na mradi wa la tufsidu fil ardh, ile ifsad maana yake nini? Asema kuna kauli tano. Ya kwanza anasema ahaduha annahu al-kufr. Qala Ibn Abbas la tufsidu fil ardh, yani la taf'alu al-kufr fil ardh, msifanye ukafiri. Wa thani al-amalu bil maasi, na ya pili ni kufanya maasi, kauli ya Abu Aliya na Muqatil. Abu Aliya na Muqatil wamesema. Wa thalith annahu al-kufru wal maasi, yani kuchanganya ya kauli ya kwanza na ya pili. Qala Siddiyu an ashiyakhi,
Na ya tatu ni ukafiri na maasi kwa pamoja, kauli ya As-Suddi. Unaona? Na asema na ya nne, warabi annahu tarku imtithal al-awamir, ni kuacha kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, wa ijtinabi nawahi, na kutoepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Qala Mujahid, hiyo kauli hiyo ya nne ni ya Mujahid. Na kauli ya tano anasema annahu nifaqul ladhi sadafu bihi al-kuffara, anasema ni unafiki ambao uliwafanyia urafiki makafiri kwa kuwaficha siri zao waumini. Sadaku fi al-kuffara wa atla'uhum ala asrari al-mu'minin, na wakawa kificha siri za waumini. Naye hiyo dhakarahu Sheikhuna Ali ibn Abdullah, na ameitaja hii kauli aminukuu Sheikh Ali bin Ubaidillah, ndio ameitaja hii. Anasema qawluhu ta'ala innama nahnu muslihun, kauli kwamba sisi ndio watengenezaji mambo, tunafanya islahi. Fi khamsatun aqwalin aidan, naye na kauli tano. Anasema ahaduha anna ma'nahu inkaru ma arafu bihi wa taqdiruhu ma fa'ala shay'an yujibu al-fasad. Kauli ya kwanza anasema ni kukanusha yale waliotambulika nayo, yani hatukufanya chochote kinachosababisha uharibifu, kwamba anna ma'nahu inkaru, wanapinga, sio wamegundika kwamba wao ni wanafiki na wanafanya ufisadi. Kwa hiyo inkaru ma arafu bihi, kwa yale walijikana wanaoyafanya, wa taqdiruhu, na takdiri yake, ma fa'alna shay'an yujibu al-fasad, kwamba sisi hatufanya kitu chochote kinachosababisha ufisadi, uharibifu. Na kauli ya pili anasema anna ma'nahu inna naqsidu al-aslaha baina al-muslimin wal-kafirin, kwamba wanasema tunakusudia kuleta upatanisho kati ya waumini, waislamu na makafiri. Wa qawlani anil ibn Abbas, na kauli mbili zote zinatoka Ibn Abbas. Wa thalithu annahum aradu musafatan al-kuffari salahun la fasadun, qala Mujahid wa Qatada. Na tatu, waliamini kwa kuwafanyia urafiki makafiri ni wema, si ubadhirifu, kauli ya Mujahid na Qatada. Yani sisi tunawafanyia wema wa makafiri ndio ni jambo zuri, si ubaya. Warabi annahum aradu anna fi'lana hadha huwa salah. Na ya nne anasema waliona kuwa wakifanya wao ndio wema, wa tasdiqu Muhammad huwa al-fasad, qala As-Siddi, na kuamini Muhammad ndio uharibifu, kauli ya As-Suddi. As-Siddi anasema waliona kwamba wanavyofanya wao kumpinga mtume na kukataa Uislamu ndio sawa, na kumkubali ndio ufisadi. Na kauli ya mwisho annahum dhannu anna musafata al-kufari salahu fi dunya la fi din, walidhani kwa urafiki na makafiri ni manufaa ya kidunia, si ya kidini. Liannahum i'taqadu anna dawlata, kwa sababu wao walikuwa kiitakidi kwamba dola in kanat lin-nabi faqad amanuhu bimubayatihi wa in kana lil-kuffari faqad amanuhum bimusafatihim, dhakarahu Sheikhuna. Anasema waliamini kuwa ikiwa ushindi ungekuwa kwa mtume, lianna taqad anna dawlata in kana lin-nabi, ushindi wa dola ukiwa kwa mtume, na ikiwa ungekuwa kwa makafiri, ushindi ungekuwa kwa mtume, wangekuwa salama kwa kumuunga mkono, kwa kumpa ile bai'a. Na ikiwa ungekuwa ushindi kwa makafiri, wangekuwa salama kwa kuwafanyia nini? Urafiki. Kwa hiyo ameitaja hiyo Sheikhuna, ndo akataja hiyo. Kwa hiyo ni aya ya ngapi tumemaliza? Ni aya ya 11. Aya ya 12 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya 12 anasema
ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, zindukeni bialatin, hao ni watu ni kufanya ufisadi katika mgongo wa ardhi, walakin la yash'urun, lakini hawajui. Jua hakika wao ni waharibifu, na Mwenyezi Mungu anasema ala innahum humul mufsiduna, hakika kauli ya Mwenyezi Mungu, jua kwa hakika kwamba wao ni waharibifu. Anasema kala Zajaja ala kalimatun yubtada'u biha yunabbahu bima mukhatabun. Zajaja anasema ala, neno la kuanzia sentensi hutumiwa kumzindua na kumtadharisha msikilizaji, na linaonyesha kuwa yale yanayofuata baada yake ni ya kweli na yenye uhakika. Tadullu ala sihhati ma ba'daha, inajulisha usahihi wa kitu kinachofuata baada yake. Wa hum taakidu lilkalam, naye ni taakid ya maneno kwamba wao ni nani? Ni mufsidun. Asema fi qawlihi ta'ala walakin la yash'urun, na neno hum wao ni kwa ajili ya kusisitiza kuthibitisha kauli hiyo, lakini walakin la yash'urun hapa kuna kauli mbili, kaulani. Ahaduhuma, ya kwanza, la yash'urun, hawajui nini? La yash'uruna anna Allaha yutli'u nabiyahu ala fasadihi, wao hawajui kwamba Mtume Muhammad anasema hawatambui kwamba Mwenyezi Mungu amemfahamisha mtume wake kuhusu uharibifu wao. La yashuruna anna Allaha yutli'u nabiyahu, kwamba Mwenyezi Mungu amemhabarisha mtume wake ala fasadihim, kwa ufasidi wao. Wa thani, la yashuruna anna ma fa'aluhu fasadun la salah, na ya pili hawatambui kwamba yale walioyafanya ni uharibifu, sio wema wala marekebisho. Kwa mukhtasari, kwa kifupi, tunasema aya hizi inakanusha madai ya wanafiki kuwa wao ni wafanyao wema. Ala anasisitiza kwa nguvu kwamba wao ndio waharibifu wa kweli. Upotofu wao wa aina mbili, hawajui kuwa siri zao zinafichuliwa kwa mtume, na hawajui kuwa wanachokifanya ni uharibifu wakidhani ni wema. Hiyo ni aya 12. Sasa aya 13, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha qila lahum aminu kama amana an-nas, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, qalu anu'minu kama amana as-sufaha, wanasema tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, Mwenyezi Mungu anasema zindukeni kwamba hakika wao ndio wajipumbavu lakini hawajui. Wa qawluhu ta'ala, na kauli neno lake Mwenyezi Mungu pale aliposema wa idha qila lahum aminu, wanapoambiwa wao waamini, qila almaqulu lahum qawlan, kuhusu waliokuwa wakiambiwa maneno haya kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, ahaduhuma annahum alyahud, qalahu Ibn Abbas wa Maqatil, kwamba wa idha qila lahum amin, walioambiwa kuamini hapo ni nani? Ni Mayahudi. Kauli hii ya kwanza ni nani amesema? Ibn Abbas. Wa thani almunafiquna, qalu Mujahid wa Ibn Zaid wa fi qailina lahum qawlan, na ya pili wanasema ni kauli ya walikusudiwa wanafiki, na hii ni kauli ya Mujahid na Ibn Zaid. Na walioambiwa waamini ni nani? Walioambiwa waamini ni nani? Wasema wa fil qailina lahum qawlan, na walioambiwa kuamini sasa ni nani? Ahaduhuma annao ashabu nabi, kauli ya kwanza kwamba ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na kauli hii amesema nani? Ibn Abbas, walam yu'ayyin ahadan min as-sahabati, na kumainisha ni sahaba yoyote katika kauli hii. Wa thani annahum muayyinuna wa hum Sa'd ibn Mu'adh wa Abu Lubata wa Asyad, dhakarahu Muqatil. Na kauli ya pili
anasema walikuwa ni watu maalum waliotajwa kwa majina, nao ni Saad ibn Muadh na Abu Lubaba na Usaid. Hii imetajwa na Muqatil ndo ametaja. Wa fil imani alladhi da'u ilayhi qawlan, na neno la iman, aina ya imani walioambiwa, idha qila lahum aminu, ile imani walioambiwa amini, anasema kuna kauli mbili. Ya kwa annahu tasdiqu bin nabii wa huwa qawlu man qala humul yahud, kwamba ni mayahudi ndio waliambiwa kumsadikisha mtume, imani ya kumsadikisha mtume. Na ya pili, annahu al-amalu bi muqtada ma adhharuhu wa huwa qawlu man qala humul munafiqun. Kauli ya pili inasema, kauli hii ya pili inasema kutenda kulingana na imani waliojionyesha kwa nje. Al-amalu bimuqtada ma adhharuhu, ni kwamba wao yale matendo waliyofanya kwa muktadha ya juu, kujionyesha kwa nje kwamba wanaumini. Wa huwa qawlu man qala, na hiyo ni kauli kwa wale waliosema humul munafiqun, kwamba ni wanafiki, kwamba wanafiki ndio wameonyesha kwa dhahiri kwamba wana imani, lakini ndio wanaambiwa waamini. Sasa wa fil muradi bin nasi ha huna thalathata aqwal. Aminu kama amana nas, waambiwa amini kama walivyoamini watu. Kuna kauli tatu. Ahaduha jami'u sahabati qalu Ibn Abbas, kwamba watu hapa wanakusudiwa, neno watu hapa ni masahaba wote, kauli Ibn Abbas. Wa thani Abdullah ibn Salam, kauli ya pili wanasema ni Abdullah ibn Salam na mayahudi waliokuwa wamesilimu pamoja naye. Wa man aslama ma'ahum min al-yahud, na wale waliosilimu pamoja naye katika mayahudi. Qala Muqatil, na kauli yamesema Muqatil. Na ya tatu, na kauli ya tatu Muadh ibn Jabal, ni kauli ya Muadh ibn Jabal wa Sa'd ibn Muadh wa Usaid ibn Hudhair wa jama'atun min wujuhil ansar adaduhumul kalbi wa fi man anau bisufa thalathata aqwal. Kwa hiyo anasema ya tatu ni Muadh bin Jabal na Said bin Muadh na Said bin Hudhair, na kundi la miongoni mwa mashuhuri wa Ansar waliotajwa kwa al-Kalbi, waliotajwa na al-Kalbi. Al-Kalbi ndio amewataja. Anasema wa fima anhu bilghaibi min al-iman alladhi za'amu annahum sufa'a thalathata aqwal, na kuhusu waliowaita wapumbavu kuna kauli tatu. Aduha jamu sahaba, ya kwanza katika hizo kauli tatu anasema annahum aradu dinul islam, kwamba inakusudiwa dini ya Uislamu. Qalu Ibn Abbas wa Suddi. Wa thani annahum aradu al-ba'tha wal jazaa, qala Mujahid, kwamba imekusudiwa ni ufufuo na malipo, na hiyo kauli ni ya Mujahid. Nasema na ya tatu annahum anahu mukashafata al-fariqain bil adawa min ghairi nadharin fi aqibatin wa hadha al-wajh alladhi qablahu yakhruju ala annahum munafiqun. Hii kauli ndio ile inasema kwamba wao ni wanafiki. Kwa hiyo kauli ya tatu anasema ni Ibn Salam na fasa kauli ya Muqaddino. Anasema kauli ya tatu anasema annahum anahu mukashafata farikain, kwamba wamekusudiwa kufunua makundi mawili bila adawa, ilikuwa na uadui, min ghairi nadharin fi aqibatin, pasi na kuangalia mwisho wao. Wa hadha alwajhu, na hii sura hii, walladhi qablahu, na sura ilikuwa kabla yake, yakhruju ala annahum almunafiqun, inatoa kwamba wao walikuwa ni wanafiki. Wal awwal yakhruju ala annahum alyahud, na mwanzo inaonyesha kwamba wao walikuwa ni nani? Ni Mayahudi.
Unaona kwamba wale Mayahudi. Kala Ibn Qutayba, na kaulia amesema Ibn Qutayba, wasufahau ajahlatun, wajinga, yuqalu safaha fulanu ra'yu idha jahilahu, usemwa amejitia ujinga mtu fulani kwa rai yake pindi alipojifanya mjinga. Wa minhu qila lil bidai safahu li'annahu jahlu. Qala Zujaj wa aslu safah fi lugha khifatul hilmi. Na Zujaja anasema asili ya sufaha anasema Mkutayba amesema wapumbavu ni wajinga. Zujaja amesema asili ya usufaha katika lugha ni upumbavu wa busara na hekima. Ala Zujaja aslu safah fi lugha khifatul hilm, ni upumbavu wa busara na hekima, hibatul ilm. Wa yuqalu thawbu safihi, na husemwa thawbu safihu idha kana raqiqan balia, ikawa na nguo inaitwa ni safihi ikiwa ni soft na ni balia. Watasafahat rihu shajara idha malat bihi kala shajar, na inaichukua upepo mti pindi inapopinda upande wa pili. Ndo akaleta shairi sasa katika mwisho pale akasema wa mashinu kama tazzat rimahu tasaffahat aliha marru riyahin nawasim. Anasema huu ni mstari wa Kiarabu na una tafsiri yake kwa Kiswahili, ambaye anasema anatembea au anainama. Mashinu ni kutembea au kutembea kwa kuinama. Mashinu kama tazzat rimahu, kama mikuki ilivyotikishwa. Tasaffahat aliha, anasema vichwa vyake vimepeperushwa na kupingwa na upepo. Marru riyahin nawasim, na kupingwa na upepo laini unaovuma. Kwa hiyo anasema maelezo yake haya ni kwamba anatembea kwa mwendo wa kuinama au kuyumbayumba kidogo. Mikuki ilitetemeka ikitikisika. Tasdat rimahu, vichwa vyake vimeinama. Tasaffahat aaliha, vinachezeshwa kwa sababu ya pepo. Marru riyahin nawasim, kwamba mpole kwa sababu ya upepo mpole unaovuma taratibu. Yaani mashairi yanafananisha mwendo wa mtu wa kitu na mkuki mirefu inayoyumba kwa upepo, picha upole, unyumbufu na miondoko ya taratibu. Yaani upepo unakuja, mkuki mirefu inaenda kulia na kushoto kwa utaratibu, ndo anachokusudia. Kwa hiyo anasema qauluhu ta'ala walakin la ya'lamun, anasema lakini hawafahamu. Qala Muqatil la ya'lamuna annahum humus sufaha, Muqatil anasema hawatambui kwamba wao ni wajinga. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.